mlango wa tano kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma kimetiwa muhuri saba nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama nami nikalia sana kwa kuwa hapa kuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama na mmoja wa wale wazee akaniambia usilie tazama simba aliye wa kabila ya yuda shina la daudi yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama alikuwa kana kwamba amechinjwa mwenye pembe saba na macho saba ambazo ni roho saba za mungu zilizotumwa katika dunia yote akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi hata alipokitoa kile kitabu ao wenye uhai wanne na wale wazee ishirini na wanne wakaanguka mbele za mwanakondoo kila mmoja wao na kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa vili manukato ambayo ni maombi ya watakatifu nao waimba wimbo mpya wakisema wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na luga na jamaa na taifa ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa mungu wetu nao wanamiliki juu ya nchi nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee na hesabu yao ilikuwa elfu kumi mara elfu kumi na elfu mara elfu wakisema kwa sauti kuu astahili mwana-kondoo aliyechinjwa hupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake na alivisikia vikisema baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie katika kiti cha enzi na yeye mwanakondoo hata milele na milele na wale wenye uhai wanne wakasema amina na wale wazee wakaanguka wakasujudu